الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو يتولى الصالحين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وسائر النبيين وآل كل وسائر الصالحين. وبعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Hakika shukrani kamilifu zisizokuwa na upungufu ndani yake anastahiki yeye Allah peke yake, Mola wa wana ulimwengu wote kwa ujumla. Nakiri na kushuhudia kuwa hakuna mwabudiwa anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye peke yake. Nikishuhudia pia ya kwamba hakika Muhammad ni mja na ni mtume wake, nikizitaka sala na salamu, rehma na amani kwa mtume wetu Muhammad na kwa mitume wote kwa ujumla, pamoja na watu wa nyumbani kwake mtume, masahaba zake na Waislamu wote kwa ujumla watakaoshikamana na mafunzo yake hadi siku ya mwisho, tukimwomba Allah tabaraka wa taala atujalie miongoni mwao, Allahumma amin. Amma baada ya haya, wenzangu Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwallahi jallat qudratuh, na kuhusieni nikitanguliza nafsi yangu kunako jambo kubwa la kumwogopa Allah tabaraka wa taala kwa kufanya yale ambayo kwamba ametuamrisha na kuachana na yale ambayo kwamba aliyakataza. Faqad faza almuttaqun, hakika ufaulu ni kwa wale watakaofanya aliyoamrisha Allah tabaraka wa taala na wakaacha aliyoyakataza Allah tabaraka wa taala. Summa alamu barakallahu fikum, kisha fahamuni wenzangu Waislamu ya kwamba anna alislama, hakika uislamu huu ambao kwamba Allah tabaraka wa taala ameuridhia kwetu na kuchagua kuwa ndiyo dini yake pekee, yahuthu ala arifqi alladhi huwa khuluqun nabilun, umetuelekeza na kutufunza na kuhamasisha kunako tabia iliyokuwa nzuri zaidi ya tabia ambayo ni tabia ya upole. Hakika maneno matukufu yake Allah tabaraka wa taala aliyoyateremsha kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama na kuamrishwa kufikisha Uislamu, dini ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. أي برحمة لك يا محمد ولأصحابك من الله لك أو من الله عليك أن ألنت لهم جانبك. أكسم أيوة محمد
kutokana na rehema zangu mimi Allah tabaraka wa taala kwako, lakini kwa wale ambao kwamba ni wafuasi wako, masahaba wako. Kwa maana nyingine, rahma zangu mimi Allah tabaraka wa taala kwako ewe Muhammad na kwa waislamu wote kwa ujumla. Manna Allahu alayka an alanta lahum janibaka, mimi nimekujalia ewe Muhammad kuwa na sehemu, kuwa na upande wa upole na ulaini. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, na lau usingekuwa na sehemu katika upole, usingekuwa na sehemu katika ulaini, lamfaddu min hawlika, hao masahaba wanaokusanyika karibu yako, wale waliopokea Uislamu, wale waliokuwa tayari kukupenda, walikuwa tayari kunusuru Uislamu, walikuwa tayari kupigania Uislamu, kutetea Uislamu, kujitolea mali zao katika Uislamu. Lau kunta fadhan ghalidha alqalbi, ay lau kunta sayyi alkhuluqi qasi alqalbi, lau kama ewe Muhammad usingekuwa ni mja mwenye tabia nzuri, ambayo ni tabia ya upole, ambao ni upole unaotokanika na rehema za Mola wako, ukawa mwenye ugumu wa moyo, ukawa huna ulaini wa kufikisha maamrisho ya Mola wako, lamfaddu min hawlika, wale wanaokusanyika kando na wewe, wale wanaokubali wito wa Uislamu wasingekuwa na ukaribu kwako, wasingeukubali Uislamu, wasingetekeleza yale ambayo kwamba ulitumwa na Mola wako mtukufu. Yani kutokana na rehema za Allah tabaraka wa taala kwa dini yake ya Uislamu, ili waja wake wapate kupokea dini hii kwa utulivu, kwa unyenyekevu, akajalia Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwa na sehemu katika upole, kuwa na sehemu katika ulaini, akawa ni mwenye kuamiliana na masahaba katika mazuri, katika upole, katika ulaini, akawa anawaelekeza masahaba, fajtamau alayhi wa ahabbuhu wa nasaruhu, wakawa ni wenye kukusanyika kwake Mtume, wakapokea Uislamu, wakawa tayari kunusuru Uislamu. Wamtathalu amrahu sallallahu alayhi wasallama, na wakawa tayari wale waislamu wa mwanzo ambao ni masahaba, wakawa tayari kupokea na kuelekea kunako mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa'lamu ayuha almubarakun, fahamuni wapenda waislamu kuwa anna al-akhlaq al-hasana min ar-rais fi ad-din, hakika tabia iliyokuwa nzuri kwa ujumla ni katika mambo ya mwanzo kabisa ambayo kwamba yalielekezwa na kuhamasishwa na Uislamu. Uislamu alipoona Allah tabaraka wa taala kwamba ameufanya kuwa ndio dini, na ili watu wapate kupokea dini ya Uislamu waishi katika salamu, kama ilivyo maana ya Uislamu ni usalama, upole, utulivu, unyenyekevu, ambayo ni moja katika jina zake Allah tabaraka wa taala, lakini pia katika maana yake kamili alislamu huwa alistislamu lillahi tabaraka wa taala, ni kujisalimisha kwake Allah tabaraka wa taala kwa kujinyenyekeza chini ya maamrisho yake Allah tabaraka wa taala. Alinqiyadu lahu bitaa, kujinyenyekeza kutekeleza yale ambayo kwamba yanamridhisha Allah tabaraka wa taala. Walbaraatu min ashirki wa ahlihi, na ni watu kujiepusha shirki, ni watu kujiepusha kumweka sawa Allah tabaraka wa taala katika ibada anazostahiki peke yake Allah tabaraka wa taala. Vile vile kama ilivyokuwa Uislamu umehamasisha tabia nzuri kwa ujumla na kuelekeza kunako tabia nzuri, fahamuni kwamba anna al-akhlaq as-sayyi'ata min ar-rais fi ad-din, tabia mbaya vile vile ni katika mambo ya mwanzo kabisa ambayo kwamba yamekemewa na Uislamu. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam fima rawa Muslimun, katika hadithi aliyopokea al-Imam Muslim, an ummina Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama yetu Aisha Allah amridhie. Naam, mama yetu Aisha ambaye kwamba ni mke wa Mtume, na akamfanya Allah tabaraka wa taala baada ya kumjalia kuwa ni mmoja ya wake wa Mtume, akamfanya kuwa ni mama wa waumini,
Akasema Allah tabaraka wa taala, wa azwajuhu ummahatuhum, ya kwamba wake zake mtume alayhi salatu wassalam ni mama wa waaminifu. Ikiwa sisi tutakubaliana na mafunzo ya mtume wetu Muhammad na kudai mapenzi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi lazima utakasifu aliyouweka Allah tabaraka wa taala kwa wake zake mtume, lazima na sisi tuhakikishe namna alivyoujalia Allah tabaraka wa taala. Wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake mtume ni mama zetu. Amepokea al-Imam Muslim an ummina Aisha, kutoka kwa mama yetu Aisha radhiyallahu anha, zawji an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ani an-nabii qala, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba amesema maneno yaliyokuwa mazuri kabisa. Akasema kwamba inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wala yunza'u min shay'in illa shana, hakika upole na utulivu, ulaini na unyenyekevu haupatikani katika mambo isipokuwa mambo hayo yanakuwa mazuri, isipokuwa mambo hayo yanakamilika. Wala yunza'u min shay'in illa shana, na wala upole na ulaini, utulivu na unyenyekevu hautokosekana katika mambo isipokuwa mambo hayo yataharibika, mambo hayo yatakosa mwelekezo. Ndio maana likawa ni jambo la mwanzo kabisa Allah tabaraka wa taala kumwelekeza mtume ya kwamba ashikamane na jambo la upole, ili kufikisha Uislamu wapate kukusanyika na ukubali Uislamu wale Waislamu wa mwanzo. Na jambo hilo likatokea vile vile alivyokusudia Allah tabaraka wa taala, huruma zake na utiifu wa mtume sallallahu alayhi wasallama, akawa mwenye tabia ya upole, akawa na ulaini wa maneno wa kuelekeza masahaba, wa kuwafundisha masahaba, na wakapokea Uislamu katika hali hiyo. Ndio maana mimi na nyinyi leo tunaishi katika Uislamu huu, tunaendelea katika Uislamu huu, tumefikiwa na Uislamu huu kutokana na upole na ulaini alioanza nao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wakauchukua wale Waislamu wa mwanzo, masahaba zake, wakaendelesha Uislamu mpaka wakatufikia katika hali hii. Basi hivyo wenzangu Waislamu, bila shaka ikiwa tutakuwa ni watu wenye kumpenda Allah tabaraka wa taala, kukubali Uislamu na kufuata mafunzo ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kutaka kuendelesha dini hii ya Uislamu na kuwalingania wale wasiokuwa Uislamu kupitia tabia zetu, basi tujipambe, tujivike na tabia hii katika ulinganizi, kwa sababu mlinganizi wa mwanzo alikuwa ni mtume sallallahu alayhi wasallam, na akamwamrisha Allah tabaraka wa taala kwa kumuonesha mfumo ambao kwamba ataufikisha Uislamu na utafanya Uislamu kuenea, ni tabia ya upole na utulivu. Na sisi pia ikiwa tutataka kuendelesha Uislamu wetu, kuupanua Uislamu wetu, kuupa nguvu Uislamu wetu, basi lazima tushikamane na tabia hii ya upole, tabia ya ulaini, tabia ya maneno yaliyokuwa mazuri. Na kama tutalaumu yale ambayo kwamba yanaendelea katika Uislamu, yale ambayo kwamba yanasababisha madhaifu katika Uislamu, basi bila shaka mmoja ya mambo ni kukosekana kwa upole, kukosekana kwa ulaini katika maneno yetu, katika tabia zetu. Ndio maana watu wameenda mbali na Uislamu, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, walau kunta fadhan, lau kama usingekuwa mwenye tabia nzuri ya upole, usingekuwa mlaini wa maneno, lamfaddu min haulika, wasingekubali Uislamu, wasingepokea Uislamu huu. Vile vile wenzangu Waislamu, tuwe ni mfano kwa wale ambao kwamba tunatarajia kuwaleta katika dini hii ya Allah tabaraka wa taala. Tuwe na upole katika ulinganizi, tuwe na upole katika masemi yetu, tuwalete kwa unyenyekevu na utulivu. Hivyo ndivyo aelekezwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Vile vile katika maneno yake mazuri anasema sallallahu alayhi wasallam katika hadithi inayotoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema mtume sallallahu alayhi wasallam,
man u'tiya hadhahu min arifqi faqad u'tiya hadhan min alkhairi au kama jaa, ya kwamba yoyote atakayekuwa na sehemu katika upole, yoyote ambaye kwamba atapewa sehemu katika ulaini, basi atakuwa amepewa khairi iliyokuwa kubwa. Wa man hurima, na yoyote ambaye kwamba atanyimwa upole katika maneno yake, katika ulinganizi wake, katika matendo yake, katika muamala wake, namna anavyoamiliana na watu, basi atakuwa ameondolewa khairi iliyokuwa kubwa. aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. أيها الناس عباد الله، من تأمل سيرة نبينا صلى الله عليه وسلم وجد أنها عامرة بالرفق والأنة وبالأخلاق الفاضلة مع الآداب الكاملة، فقد كان صلى الله عليه وسلم قدوة حسنة، كما قال جلت قدرته: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Wazangu Waislamu, bila shaka yoyote atakayekaa na akapitia historia ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, bila shaka atakuta historia ya mtume wetu Muhammad ni yenye kujaa tabia iliyokuwa nzuri. Na moja ya tabia aliyokuwa nayo mtume sallallahu alayhi wasallama, kana man taamala maa ashabihi bilinin wa rifqin, alikuwa ni mwenye kuamiliana na masahaba zake kwa upole na ulaini, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imeshakuwa kwenu nyinyi waislamu wote kwa jumla mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kuwa ni mfano uliokuwa mzuri. Amekuwa ni mfano uliokuwa mzuri kwa mfumo wa maisha yake kwa ujumla, alivyokuwa katika ulinganizi wake, alivyokuwa akizipendeza tabia zake kwa masahaba sallallahu alayhi wasallama, alivyokuwa na maneno yaliyokuwa mazuri. Akasema Allah tabaraka wa taala: liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yoyote anayekubali Allah tabaraka wa taala, anayemwamini Allah tabaraka wa taala na kuwa pana siku ya mwisho ya kukutana na Mola wake na kwenda kuulizwa namna alivyokuwa akiamiliana na wenzake Waislamu, alivyokuwa akiamiliana na watu wote kwa jumla, kama alivyoamrisha Allah tabaraka wa taala: waqulu linnasi husna, na ongeeni na watu, wazungumzisheni watu kwa maneno yaliyokuwa mazuri. Allah tabaraka wa taala pia akamwambia mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama: fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri, baada ya kuwa watakubaliana na Uislamu wakafata mafunzo yako, basi fa'fu anhum, wasamehe kutokana na mapungufu ambayo kwamba yataonekana na matendo yao katika kuenda kinyume na mafunzo yako. Wastaghfir lahum, vile vile watakie msamaha kwa Mola wako. Tizama alivyoamrisha mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kushikamana na tabia ya upole, Allah tabaraka wa taala akamlazimisha ashikamane na tabia kuu mbili ambazo kwamba zinakamilisha upole, ambayo kwamba ni al-afwu wal ihsan, ni kusamehe na uwema. Bila shaka hakuna madai ya upole katika watu bila ya msamaha, bila ya uwema. Yoyote ambaye kwamba atadai upole, atadai ulinganizi katika upole, lazima katika ulinganizi wake, katika maelekezo yake, kama alivyokuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, yasindikizwe na uwema na msamaha. Katika yale ambayo kwamba wataenda kinyume na namna ulivyowaelekeza, basi uwe ni mwenye kuwasamehe. Puuzia katika baadhi ambayo kwamba watakuwa wameenda kinyume, wameteleza pengine, na wala usiwe kallan ala almuslimin, usiwe ndiye mkali kwa Uislamu, usiwe ndiye mwenye maneno magumu, usiwe ndiye mwenye msimamo mkali kwa Waislamu,
bali yote kwa yote ni mambo ambayo kwamba yanahitajika katika Uislamu, na ndivyo Uislamu wa mwanzo ulivyokuwa na ulivyoenea. Vile vile na sisi tukapitia njia hii, bila shaka tutakuwa tumeenda sawa sawa na madai ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kufata mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema Allah tabaraka wa taala, wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, na shusha bawa zako, usiwe ni mwenye kujiinua, usijigambe kwa wale ambao kwamba tayari wameshakufuata, wale ambao kwamba tayari wamekubali Uislamu. Ikhfid janahaka, shusha bawa zako, bimaana kuwa mpole, kuwa mlaini, usiwe mkali, usiwe mgumu. Liman ittaba'aka minal mu'minin, kwa wale ambao kwamba tayari wameshakufuata katika waumini, katika waaminifu. Na hili kama lilikuwa ni elekezo la Allah tabaraka wa taala kwa Nabii Musa wa Harun, kwa Nabii Musa na Harun, kwa Firaun ambaye kwamba alikuwa ni ashaddu nas, ambaye kwamba alikuwa ni mwenye kupindukia zaidi katika viumbe vya Allah tabaraka wa taala, akamwelekeza mfumo sahihi, mfumo wa sawa wa kuwaita Waislamu, wa kuwarejesha Waislamu katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Idhhaba ila fir'auna innahu tagha, ewe Musa na Harun, tokeni ndeneni kwa Firaun, hakika amechupa mipaka, hakika amepindukia. Faqala ana rabbukumul a'la, katika kupindukia kwake Firaun akadai kwamba yeye ndiye Mola mtukufu. Akadai Firaun kwamba yeye ndiye anayeua na ndiye anayehuisha, kwamba ana uwezo wa kuua mtu na ana uwezo wa kumpatia mtu uhai. Katika madai na mambo aliyopindukia Firaun, lakini maelekezo ya Allah tabaraka wa taala kama ilivyo, kutokana na huruma yake Allah tabaraka wa taala kwa waja wake, akamamrisha Musa wa Harun, idhhaba, tokeni nendeni. Sio pale ambapo kwamba alikuwa Musa wa Harun kwamba yuko sehemu moja, akawaamrisha Allah tabaraka wa taala waanze kuelekeza maneno yao kwa Firaun, kwamba mtu atashimama mbele za watu na kuanza moja kwa moja kumkusudia yule pengine amekwamba amevuka mipaka. Haikuwa hivyo ulinganizi, bali akaelekeza Allah tabaraka wa taala, tokeni nendeni kwa Firaun, mpaka sehemu alipokuwa Firaun kwenye nyumba yake. Innahu tagha, hakika amechupa mipaka, amepindukia katika madai, katika ufisadi. Faqula lahu qawlan layyinan, na nyinyi wawili Musa wa Harun, ambieni Firaun maneno yalikuwa mazuri, maneno malaini, maneno ya upole. La'allahu yatadhakkaru au yakhsha, ili Firaun apate kukumbuka maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, apate kumogopa Mola wake, arejee kutokana na kupindukia kwake katika madai yake. Ikiwa kweli tutataka mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuendelesha dini aliyotuachia Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi lazima Waislamu wote kwa ujumla, lakini pia hususan kuanzia viongozi wetu wa Uislamu na vile vile mashekhe walinganizi wa Uislamu, tupambike na tabia ya upole, tupambike na maneno yaliokuwa malaini, maneno yaliokuwa mazuri. La'allahum yatadhakkaruna au yakhshawun, huenda Waislamu wakakumbuka na kurejea katika maamrisho ya Mola wao, vile vile wakamwogopa Mola wao kwa kufanya yale ambayo kwamba yanamridhisha Allah tabaraka wa taala. Ala fasallu wa sallimu ala man amarakum Allah taala bisalati wassalami alayhi, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
والغنى. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن أخلاقنا، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة والنجاة من النار. أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فلا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.